Taarifa kamili mtazamaji, shukrani sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrin Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Hisia za ghadhabu zimeibuka miongoni mwa viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya aliyekuwa waziri wa masuala ya kijinsia na utamaduni Aisha Jumwa kutochaguliwa tena kama waziri na Rais William Ruto. Viongozi hao wametishia kujiuzulu kwenye chama hicho, wakidai kuwa waziri huyo alichangia pakubwa katika uchaguzi uliopita kwa kukusanya kura 70,000. Kulingana na kiongozi wa UDA Abdul Rahman Omar, ni kwamba wanaunga mkono hatua ya rais kumteua aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho Salim Mvurya, ila wamesisitiza kuwa Aisha Jumwa hangepaswa kupigwa kalamu. Ukiwa juu, mtu aliyokuwa juu kule awambia, sisi kama watu wa UDA na tuko UDA, twaheshimu sana uamuzi au matokeo ya mheshimiwa rais. Alipoweza kuvunja baraza la mawaziri na akaweza kurudisha wale ameweza kurudisha, na twashukuru pia hivyo hivyo mara ya pili, kwa sababu ameweza pia kuwapatia nafasi ndugu zetu wa pwani akiwemo mheshimiwa Mvurya na mheshimiwa Ali Hassan Joho. Lakini katika pwani hivyo hivyo bado hatujapata ajenda, kwa sababu mama Aisha ama Aisha Jumwa ndio mtu wa kwanza kuuza UDA ndani ya Kilifi ama pwani akishirikiana na wale wenzake. Na japo kuwa ameweza kuteguliwa katika kipindi au miaka miwili wa waziri, sisi kama watu wa Kilifi bado ni mayatima na tuna haki sisi kupata haki kama watu wengine. Sisi hatuna mwakilishi. Wizara zote zimeenda huko kwa ndugu zetu, ni sawa, lakini sisi twaomba kama walivyotangulia wenzangu, zile nafasi ambazo kwamba zimebakia mheshimiwa rais, twakuomba kata hizo nafasi, mkumbuke dada yetu waziri mheshimiwa Aisha Jumwa. Niomba sana yale mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tunamshukuru mheshimiwa rais kwa mambo alivyo dissolve ile cabinet ama alivovunja baraza la mawaziri ili kuchagua mawaziri wengine. Lakini kama watu wa Kilifi, wale wengine mawaziri walorudishwa mamlakani, kama kina Murkomen walirudi mamlakani, kina Alisi Wahome wakarudi mamlakani, pia tunamuomba mheshimiwa rais ambaye tulikupatia kura nyingi sana, kura 77,000 kupitia mheshimiwa Aisha, huyu mama pia usimsahau katika zile nafasi tatu ambazo zimebakia katika dokiti yako tafadhali. Rais chenye amekifanya leo kutomchagua mama yetu, dada yetu, ndugu yetu Aisha Jumwa, ametukosea pakubwa sana. Ijapo tunamshukuru, kuna wengi, kuna wale wawili amewapa hapa pwani, lakini sisi kwa sababu ya bidii na ukakamavu wa Aisha Jumwa tulikuwa tunataka yeye arudi kwa ile wizara yake. Na vijana katika